Bibi. Babe. Asante. Babe unasemaje? Nini? Ni nini? Umenitoa kwa club. Eh. Enjoy the way I wanted to enjoy. Eh. Kesho. Eh. I call the shots. Mi utanitoa kwa club ile sa unataka. Eh. Ni mimi ndakwambia nitoe. Aji sasa. Ndakwambia unitoe. Mi najienjoy. Imagine niko juu ya viti. Eh. Najienjoy. Uko juu ya? Alafu unanitoa. Uko juu ya nini? Juu ya viti. Kila mtu anakuangalia. Huko unachoma. Mangoma zote nazijua. Eh. Mina nawaambia hizi ndio dance moves. Eh. Hey. Ko off mbaya. Off gani? So umejienjoy what percentage? Imagine 70. See 90? 70. Kesho namalizia 30. Cleophas Malala manze. Hey. This tournament was meant for me to enjoy. This tournament is for me to enjoy. It was meant for me. Uh-huh. This zingine, ni wasa ajibambe. Dana B. On this. Aji enjoy. Kesho, final tournaments.